Maina wa Kĩhara niwe wĩna ici. Itũũra-inĩ rĩa Milenye gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Muhoroni kaunti-inĩ ya Kisumu, famĩlĩ na arata macemanĩtie mũciĩ kwa James Otieno magĩcakaya endwa ao ana thutha wa kũragwo na njĩra ya gũtemangwo nĩ ũmwe wao. Nilikuwa kwa jikoni na nilisikia tu mayowe ya mtoto. Sasa mtoto alikuwa analia. Sasa nikamwambia huyo bro, na unapiga mtoto kwa nini? Hajaniongelesha, akakuja na mbio. Nikakimbia niende niangalie mtoto, vile mtoto anaendelea. Kumbe alimua. Sasa sikujua ati bibi yake alikuwa hapo ndani. Sasa nimejaribu kuita bibi yake. Sasa kuna mtoto mwingine hapo ndio amekuja akaniambia ati hadi bibi yake ameua hapo ndani. Mwĩkũĩrwo arambĩrĩirie na kũraga mũtumia wake na mũriũ. Aracoka arahithũkĩra mamawe wa ũkũrũ wa mĩaka 78 na kũmũraga, na ngero ici aracitirihire na tatawe wa ũkũrũ wa mĩaka 58 ũĩkaine ta Mary Otieno. Alikuwa mtoto mzuri, mpole pia. Hata tangu asaliwe area hii hajawahi kupigana na mwenzake. Tena ni mtoto kama mwenzake nakosea, naomba tu msamaha. Nasema kitu ya kupigana hakuna maana, heri tuongee tu. Kitu ambayo alifanya hata mimi nashangaa na hiyo maneno yake. Sijui hiyo stani alitokea wapi. Hakuwa mbaya, alikuwa kunywi pombe, alikuwa yani atumii ulevi yoyote. Hata kama ni sigara, pombe, bangi. Sidhani kama alikuwa akitumia. Vile namjua kutoka zaliwe. Na alikuwa ni kijana wa nguvu. Yeye kazi yake ilikuwa ni kulima tu. Alikuwa analima hata mashamba yake mengine analima na mkono yake tu. Sijajua hako wapi. Nimejaribu kupiga simu kwa relatives yangu. Karibu wote. Hakuna mtu amemwona. Gũkũ borithi magĩthiĩ na mbere gwethana na mwĩkũĩrwo ũyũ, mĩĩrĩ ya ana aya nĩ ĩratwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Otho taũni-inĩ ya Muhoroni, yetereirwo gwĩkwo thuthuria. Handũ-inĩ ha